Tukaambiwa tutatolewa bottom, tupelekwe up, bado tunangoja tusaidiwe. Tukaambiwa serikali ni ya mama mboga, tunangoja mmoja akuwe appointed. Tukaambiwa ni ya boda boda, bado wanakula kitoo huko nje. Si ni kweli? Lakini ile imenishangaza zaidi ya zote ni baada hii mambo yote tumefanya, wabunge wa Kenya Kwanza wameshtuliwa, wakaambiwa wanataka kuonekana wakipiga kura wakipinga finance bill ndio waone cha mtemakuni. Mimi nataka kuongea nikiwa hapa Miumbuni Kadhiani, mimi nitaipinga. Kama kuna kitu mnafanya mwanza na mimi, hata singoji.